Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika channel yetu na pia kutani on notification. Asante. Ebana ye, moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ujui ni kwamba mtu mzima Alikiba alifanya performance ya nyimbo yake ya Kadogo. Na kama wewe ulikuwa ujekalili, ebana Waoma ni design kama nyimbo nzima, wanaimba mwanzo mwisho. Ni bonge moja la shavu ambalo ameweza kumpata mtu mzima Alikiba King kutoka Tanzania. Na ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya mziki wa Tanzania uendelee kukua, kwa sababu ebana Maskati uko sio kwetu kabisa. Kule kuna Waarabu tu. Sasa design kama jamaa amekichafua kinoma noma, na kama unavyoona show ilikuwa bomba kinoma, imebamba sana. Na kiukweli Afrika Mashariki tumepata moja ya kitu kizuri sana, na tunaweza tukajisifia kwa kitu hicho ambacho Alikiba ameweza kukitangaza. Sisi kama Planta Media tumeona tukusogezee video hii hapa ambayo inaonesha jinsi ambavyo Alikiba aliweza kukinukisha kule Maskati Oman siku ya jana usiku, ambapo aliweza kujaza kinoma noma. Na kama unavyoona ni design kama ni nje hivi, afu ni open space, watu wamejaa na maana mafu wanaimba Kadogo. Dondosha comment yako hapo kwenye segment ya comment, alafu kwa ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe, alafu usisahau ku turn on notification ili kuwa wa kwanza zile update zote ambazo tunakuwa tunakupatia. Mimi na sign out until the next time. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter, unaweza ukanipata.